Mobi, kwa hiyo haitoshi wewe kukuacha kule mama tufuate huko. Ile nyumba mimi nimekuachia ukae mwenyewe, lakini nashangaa unakuja huku. Haya, niambie kuna shida gani? Kaka, hii nyumba sio ya kwako. Hii nyumba pia ni ya baba. Na kama unaona hawezi kuvumilia kumwona Adela akikuacha na kurudi kwangu, basi unaweza ukabeba kila kilicho chako uondoke humu ndani na uniachie Adela wangu. Adela, wewe ndio refali katika hili. Kipenga unacho wewe mwenyewe. Naomba utoe tamko kati yangu mimi na kaka Chika. Nani ni mwanaume wako? Blo, kwa hiki ulichokifanya sitakubaliana na wewe katu. Mobi, mimi na wewe ni muda mrefu tunaishi kwa amani, lakini ninavyoonyesha wewe unaenda kuivuruga hii amani. Adela ni mke wangu mimi, tena mke wangu wa ndoa, na sio malaya kama wewe unavyofikiria. Ukitaka kuona upande wangu wa pili, kamguse mke wangu Adela, alafu you can see. Blow. Wewe ni mkeo, mimi ni girlfriend wangu, na mimi ni boyfriend wake. Acha tuone kati yangu mimi na yako ni nani atashinda. Lakini pia nakukumbuka, discrimination seriously. Unanichukulia kwa rangi yangu, jinsia hata lafudhi. Lakini jitihada zangu hazina thamani kwako. Ninafanya kazi kwa bidii, ninaota kwa Mke wangu, mchana wakati umeulizwa swali na Mobi kwamba unampenda nani, ulishindwa kabisa kumjibu.
inamaanisha unampenda Mobi, si ndio? Hapana mume wangu, mimi sikuwa na maana mbaya. Kwa hiyo ulikuwa na maana gani? Mume wangu, pale mimi nilikuwa naepusha ugomvi. Wewe mwenyewe ulimuona Mobi jinsi alivyokuwa na hasira, na wewe ulikosha paniki tayari. Unadhani mimi kama ningetoa kauli pale kingetokea kitu gani? Alafu wewe ni mume wangu na wewe ndo mkubwa, unatakiwa utumie ukubwa wako kulimaliza tatizo na sio kubishana. Okay, sawa my dear. Mimi nimekuelewa ulichokizungumza hapa, lakini kwa upande wa mdogo wangu Mobi sijui kama yeye atanielewa. Usiwe na shaka mume wangu, mimi asubuhi na mapema nitazungumza na Mobi, atakuelewa tu, na itabidi ajue kwamba mimi sasa hivi nimeolewa na ni mke wa mtu. Alafu nakumisi. Okay my love, mimi pia nimekumisi. Adela, kuna muda nawaza eti kuna siku itakuwa kwenye ndoa na mume wako na mimi nikawa kwenye ndoa na mke wangu, alafu sasa hakuna hata mmoja kati yetu ambaye atakuwa na mawazo na mwenzake. Mobi, kwa nini unasema hivyo? Kwani umepanga kuja kuniacha siku moja? Hapana Adela, ila upendo huisha, watu wana move on, watu wanaachana, na ndio maana siku zote waliopenda wa kwanza hawezi kuwa wa mwisho. Sitamani hata siku moja ije kutokea hivyo. Yaani naiogopa sana hiyo siku kuliko hata siku yangu ya kufa. Nakupenda sana Mobi.
Nakupenda zaidi mpenzi wangu. Unakumbuka chochote kutoka kwangu? Mobi, mimi nimeshaolewa. Tena nimeolewa na kaka yako. Naomba tuheshimu hili. Adela, ina maana umesahau kila kitu? Hata ule upendo wetu wote umeusahau? Ahadi zetu zote nazo pia umezisahau? Adela, muda wote niliokuwa mbali na wewe sikuwahi kukusaliti hata kwa sabuni. Adela, nimekutana na wanawake warefu, wafupi, wembamba, wanene, weusi na weupe pia. Lakini nilizishinda tamaa za moyo wangu kwa sababu niliamini yupo pekee anayenipenda. Nilijua yupo mfariji wa maumivu yangu. Leo hii unanikana. Leo hii unanipiga kwa sababu ya kuushika mwili wako. Adela, mimi si ndio yule boyfriend wako ambaye uliniahidi hautoniacha kamwe na haukutamani hata itokee siku ya mimi na wewe kutengana? Je, hii ndio siku ya mimi na wewe kutengana? Lakini Mobi, mimi nimeolewa tayari. Adela, kirahisi tu. Hebu jaribu kuvaa uhusika wangu.
nijaribu kukivua kiatu changu kivae. Sidhani kama unaweza hata kutembea. Adela, embu itazame sura yangu, jinsi ilivyokosa nuru na tabasamu kwa sababu yako. Lakini Adela, hivi ni kweli hunipendi tena? No, Adela, ninachotaka kutambua, je, haunipendi tena? Ninakuchukulia lakini pia nakukumbuka. Giza limechukua furaha, moyo wangu ukiwa mchanga. Hii hadithi ya mapenzi haya hurumi, hakuna huruma. My boyfriend.